dawa ya mkongo yafanya kazi wawili wa NASA nchini Vingunguti. Wale gani na ujama mtazamaji wa Dira ya Kitaifa kote pale ulipo, uko na Mipengo Makeke nitakutea habari, burudani na matukio mbali mbali kujuza zaidi. Vijana wawili wa NASA kutokana na makari ya dawa ya mkongo iliyofanya kazi na kuweza kuwabaini vijana hao wakiwa wamenasa katika tukio wakati wakiwa wanakula unoda. Na tukio hili limefanyika hivi karibuni, na moja kwa moja Dira ya Kitaa inakuunganisha moja kwa moja uweze kushuhudia tukio hili namna gani ambavyo ilitokea. Na mtazamaji wa Dira ya Kitaa popote pale ulipo, uko nami Pengo Makeke, niko hapa maeneo ya Vingunguti. Nimekuja huku kushuhudia tukio hili adhimu ambalo limetokea katika maeneo haya. Nimeluka mbuzi zaidi ya takriban 40 kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio hili. Nitakwenda kuzungumza nao moja matatu kuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea hapa. Labda pengine tuzungumze na hao walio NASA na tuweze kusikia maoni yao. Aliye huko. Sana. Wewe ongea wewe. Mbona ulikuwa unakula? Mbona ulikuwa unakula chumbani? Inakuja kwanye mpaka umeweza kufumaniwa na kuweza ku NASA hapa. Mimi na mchiti wangu. Ulikosa nini kwa mpenzi wako mpaka ukaja kuchiti? Mzee, yani unapoteza muda, ana cha kujibu huyu. Huyu anipi kila siku. Eh? Ah. Ndio. Ndio sababu. Ndio sababu ya wewe kuweza kuchiti. Na hapo ulipo unajisikiaje? Yaani bora najisikia vibaya, ni na mateso kabisa, ni mateso. Mume wangu nisamee. Ah, ushasema wewe kwamba mimi sikupi kila siku. Wewe unataka kupa kila siku huyu? Rudi kabisa. Na kama unataka kumsikia, huyo ni dada ambaye amenasa na hapo yupo katika eneo adhimu kabisa, na tukipenda kufahamu pia na hili gaidi jangili ambalo limenasa hapa, nalo linazungumziaje tukio hilo? Unaitwa nani wewe? Mimi naitwa Kashaida. Ongea kiume wewe. Kashaida. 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 Unazungumzia ni tukio hili, na ni kwa nini wewe umekuwa mbabaifu kwenye masuala haya mazima ya mapenzi? Ndugu zangu, si wasanii tuna changamoto. Huyu nilikutana naye TikTok akasema amenipenda, unaona? Hakuniambia kama ni mke wa mtu. Mimi nikakutana naye ndo tukao huko ndani. Na hii ni mara yako ya ngapi wewe kuchepuka na wake za watu? Hii ni mara yangu kama ya 5 hivi. Unajua mimi sio sanii. Tunapendwa sana, kwa hiyo hatuwezi kujizuia. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza nimenasa hivi, sijawahi kunasa. Na mara yako ya kwanza leo kunasa, na unajisikiaje wewe? Ni maumivu matupu, yani hata siwezi kuvumilia. Ngangu samee sote ni wanaume. Kwa mzee, tushameze interview yako. Na naomba nimalizie jambo la mwisho, na baada ya wewe kunasa vipi, kalitoka akakutoka? Kanagomba na hata sijui imekuaje, akawezi kutoka kabisa. Mtazamaji, kama unavyosikia, haya ni mambo mazito kabisa ambayo yametokea katika maeneo haya ya Vingunguti. Kijana huyo ambaye amenasa akiwa katika tukio adhimu ambalo limetokea katika maeneo haya hapa, na mimi sina la ziada, nikurudishe moja kwa moja studio kufuatia tukio hili. Dira ya Kitaa ikasema si haba, moja kwa moja ikafanya mazungumzo na daktari bingwa wa magonjwa ya kunasa, na tunaungana naye hapa moja kwa moja kutokea huko nchini Afrika ya Kusini. Daktari, labda tuambie hii inatokana na nini, tabia ya kunasa? Asante sana Makeke, nashukuru. Sababu ambazo zinapelekea mtu kunasa ni kutokana na inasababisha na sumaku aina ya Crohn's von, ambayo hiyo huwa inatokana na zile sumaku ambazo zinapatikana kwenye sabufa pamoja na amplifier. Labda tuambie daktari, ni madini aina gani ambayo huwa yanatumika kwenye tukio kama la namna hii la kuweza kunasa? Dhahabu pia huwa wengine wana mix pamoja na kemikola. Ukichanganya hiyo unaweza ukakuta kuna madini mengi ambayo huwa yanazalisha naso wa aina hiyo, Makeke. Naam, huyo ni daktari bingwa kabisa wa matukio haya ya kunasa na daktari kabisa ambaye ana cheo na nyota 2-3 kutoka huko nchini Afrika ya Kusini, na ameweza kutuelezea kiundani zaidi kuhusiana na tukio hili. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa kulike, kusubscribe pamoja na kushare. Alamseka.